Ni aje? Ni nini inaendelea? Hello? Niko poa kabisa, uko aje? Niko poa. Aki hapana, what is going on? You know, problem shared is half solved. Talk to me. What's going on? You know we love you and we celebrate you. You know that, right? Aya, fungua roho. Whatever it is, hakuna kitu yenye naweza shinda. Mungu na itushinde pia. We know we got this and God got this. What's going on? Na amefanya nini na Mungu yake? Kumpania saa hii. Ukitaka tumpatiane kwa Mungu kwa maombi, so wacha nikwambie we will fast and na atakipata whoever it is. What's going on? You know people don't know how unakuanga na roho safi. Like the little I've known you, you're amazing soul, an amazing soul, and don't let nobody make you feel less of a human. Another thing, usitake mtu define your happiness, sweetie. Because this is when they see you in tears, it's okay to cry. But when they see you in tears, to them it's a win. Na washindwe katika jina la Yesu. Second of all, I want to tell you today. For some reason, na Mungu nisamehe nikisema hivi, I have sisters, brothers, and people that I love in Kenya. For some reason, Kenya, watu wengi in Kenya, they can put you down to a point where you feel depressed. We've seen so many people, na sijui kwa nini kusudi gani watu ufanya hivi. That's why I'm so quick to bless someone with a blocking button. Kwa sababu majority people, especially in social media, mnapatana na watu and they troll you and do things. So whenever unasikia uko low and broken, don't feel shy to share. Share your part. Watana hizo zingine utajisort. Ayo mengine watajisort na uko mbele ya kaa, wakasikia vibaya na uko. But one thing I know, usikanyage, tumeona ma-celebrities wengi wamekuja, wamerise, and all of a sudden those people are gone and forgotten, which is making me sad. Now let me tell you, my fellow friends wenye wananisikiza, na wale wenye wanakuwa na tabia za kuweka watu chini to that point, ati mtu anakaa chini badala ya furahia siku na kasirika this much. Let me tell you, kiboko ya mtu tu ni moja, because if whatever you give, you will get tenfold, a hundredfold, shaken and brought back to you. So, sweetheart, we got you. You know I got you. You know that for sure. And I'm praying for you. Now, let me tell you, without a shadow of doubt, Mungu na yata kupigania. If you want to talk about it, I'm here to listen. If you don't want to talk about it, let's now, I'm here to cheer you up and make you know that you have me. I got your back. You know I'm a sister to you. Demo wa Facebook. Mami yako hapa, demo wa Facebook. Madhe amekuja. Ukiona mama amepanda, ujue mama ameguzwa, mtoto wake asilie. Nasikia you are a strong woman, mama. We love you. Nakupenda na roho yangu yote. Tunakupenda sisi sote. Umesikia vile huyo ameongea, hiyo peke yake na kuonyesha upendo ile tuko nayo na wewe. Watu wachache watakuchukia na uwezi kupendwa na wote. Na mahali umefika, lazima utachukiwa. Unasikia mama? Utachukiwa. Hata Yesu mwenyewe kuna wenye walimchukia ndio kwa sababu alisulubiwa. Na usipochukiwa, unafikiria utafika kule unaenda? Hautafika. Lazima uchukiwe ndio ukue strong. Lazima uchukiwe ndio ujue uko na nguvu. Lazima uchukiwe. Usipochukiwa, hata we mwenyewe utashindwa kwa nini, mbona tu watu waniongelelei. Unasikia, kitu mzuri lazima watu wataongelelea. But we want you to know, especially mimi Mama Gladys, I want you to know. I love you so much. Nakupenda sana. Nangoja tu harusi yako na ubina, nitapanda ndege kutoka US. Oh, count me. Ile. Jamii na nilimwambia natoka Canada nikuje. Hiyo ingine sijui. Hiyo ingine unalia. Mimi kutoka US. Na we want, can you talk to us at least now? Hebu tu talk. Mimi nangoja harusi. No problem. Nangoja harusi yako. Kidogo Mama Glado aseme venye what happened and what's going on. What's going on? Wewe tukio hiyo event ya Friday. Aha.
hapo backstage. Ni mbona napanga mbele maandamano. Mhm. Huko kapiga story lakini mlamaa kwa maandamano vile kutokea saa ngapi? Kwa nini kwa hiyo show? Hello. Mbona napiga story na tumbili? Aha. Mnanisikia? Ya, tunakusikia. Ndakwa tuna joke tumbili akaniambia utaenda maandamano nikasema niko na bwana Ring Rover sikuenda. Tumbili akakata hiyo kwati yenye nilisema huko akakusa mbandao. What? Wewe ameipa kwa bwana anasema atabana akaunti yangu. People can be evil. Wow. It's not even evil, that is pettiness. That's pettiness, exactly. And the evilness in someone. Bona kuweka upati wote tukipiga story na kila mnyama backstage vile tunapanga kwenda maandamano kwa sababu ipati peke yake wote. First of all, tulisikia conversation yote kwa sababu niliona kuna yenye niliona mkoa na tumbili mnaongea. Wakati Menyadi alikukatia bag. We saw that, we know that. So it's in ethical yeye kukata that part na kupost. First of all, si poa, that's not fair. And that's what I said. Ibirisi wa mtu ni mtu. Communicate na wewe. Mimi hata angeniambia ni post kila mmoja. Hata na wangapi na mtu anga ndio. Tunastruggle kukusikia fiti.